Niseme tu ya kwamba Mwamba Lusaka amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, na hiyo ndio status ambayo mimi kama msemaji ninaifahamu. Sasa anaongeza mkataba, haongezi mkataba, anazungumza na viongozi. Tuseme tu kwamba tuwape nafasi viongozi wetu, wanashughulika na jambo hilo. Wakisha kuwa kwenye nafasi nzuri, watatuambia nini kimetokea, ama watanieleza niwaambie kitu gani kinaendelea ya Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo hilo msiwe na mashaka nalo, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba chochote kitakachofanyika ni kwa maslahi ya Simba, na maamuzi yote atakayoamriwa hapo ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Hapa tunachoangalia ni development ya Simba, ni kwa namna gani Simba inaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukiamua kubaki na mchezaji, tunabaki kwa maslahi na Simba, na tukiamua mchezaji aondoke, basi anaondoka kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo subirini, msiwe na mashaka. Muda si mrefu tutafahamu mbivu ama mbichi, lakini chochote kitakachoamuliwa, weka kwenye akili yako ni kwamba imefanyika kwa maslahi kapio.